إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia wale walioishi kabla yetu, na usia huo Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia sisi umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, na bila shaka tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, na usia huu tunakuleteni nyinyi umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Mtu yeyote atakayepuuza ukumbusho wangu, mtu yeyote atakayepuuza amri zangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyu ataishi maisha ya dhiki. Tunachokizungumza katika khutba ya leo, min asbab ad-dhiq al-i'rad an dinillah, miongoni mwa sababu za dhiki katika maisha haya ni mtu kuipuuza dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Taha: waman a'rada an dhikri, na mtu yeyote atakayepuuza maamrisho yangu, mtu yeyote atakayepuuza dini yangu. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا, na mtu yeyote atakayepuuza amri zangu. Ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa ndani ya Qur'an, anasema: fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyu atambue, ajue kwamba ataishi maisha ya dhiki. Madha qala almufassirun, wafasiri wa Qur'ani wanasema nini kuhusu maneno haya ya Allah tabaraka wa taala?
يقول ابن كثير رحمه الله أنا سيما العلامة مفسير وقرآن ابن كثير الله مرهم ومن أعرض عن ذكري كهوس قولي الله نفسيما نمت يوتي أتكيبوز وكمبشوان مت يوتي أتكيبوز أمر زانه ابن كثير نسيما أعرض عنه وتناسى akapuuza amri za Allah, akapuuza maagizo ya Allah, watanasa an, na akajisahaulisha, wa akhadha min ghairihi hudah, na akachagua mahala pa kuchukua mwongozo wake, mahala pa kuchukua maelekezo ya maisha yake si pale alipoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Leo hii Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ambayo hawakuishi nayo wale wazee walioishi kabla yetu, neema ya smartphone, neema ya mitandao ya kijamii. Lakini neema hii itakwenda kugeuka kuwa ni adhabu, kuwa ni mateso ya Kiyama ikiwa kama mtu hatoitumia vizuri. Lakini pia neema hii ni lazima wakati wa kuitumia mtu achunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir anasema wa akhadha min ghairihi huda, na mtu akachukua mahala pasipokuwa kitabu cha Allah na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akachukua ndiyo sehemu ya kuangalia namna gani ataiga maisha yake. Watu wengi leo tumekuwa tukiishi nje na uhalisia wetu kwa sababu ya kuiga na kuchukua mambo kutoka katika mitandao ya kijamii. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema mtu huyu ataishi maisha ya dhiki, Ibn Kathir anasema ay fi dunya, mtu huyu ataishi maisha ya dhiki hapa duniani. Fala tuma'aninatan lahu, mtu huyu hatoishi maisha ya utulivu, wala inshirahan li sadrihi, na wala hatoishi maisha ya ukunjufu wa kifua chake. Bal sadruhu dayiqun harajun li dalalihi, mtu huyu ataishi hali ya kuwa kifua chake kina dhiki kwa sababu ya upotofu anaoishi nao. Wa in tan'ama dhahira, hata kama watu tutamuona anaishi katika maisha ya neema, wala bisa ma shaa, na akavaa nguo za kifahari, akavaa nguo zozote anazozihitajia katika maisha yake, wa akala ma shaa, na akala chakula anachokitaka, wa sakana haithu shaa, na akaishi mahala popote anapotaka, fa inna qalbahu lam yakhlus ila al-yaqin والهدى فهو في قلق وحيرة وشك فلا يزال في ريبة يتردد فهذا من ضيق المعيشة. Ibn Kathir anasema vyovyote vile mtu atakavyoishi katika maisha haya, akaonekana katika dhahiri yake, katika muonekano wake kwamba ni mtu anayekula neema, anaishi katika maisha mazuri, anavaa anachokitaka, anakula anachokitaka, anaishi katika nyumba nzuri anayoitaka, lakini maadama moyo wake haujaishi katika yaqini na maamrisho ya Allah, naishi katika kukosekana kwa yaqini na mwongozo wa mafundisho ya Allah, fahuwa fi qalaqin, mtu huyu ni lazima Allah atampa mtihani wa stress, mtu Allah subhanahu wa ta'ala atampa mtihani wa msongo wa mawazo, wahiratin wa shak, na ataishi katika maisha ya kutapatapa na maisha ya shaka. Fala yazalu fi raibatin yataraddadu, mtu huyu ataishi katika maisha ya shaka na wasiwasi maisha yote. Fahadha min dhanki almaisha, haya ndiyo maisha ya dhiki yenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaeleza maisha bora yanapatikana wapi. Maisha bora hayapatikani katika wingi wa mali, maisha bora hayapatikani katika mtu kuchagua gari yoyote anayohitajia au mavazi yoyote anayohitajia, bali maisha ya furaha yanaanzia katika nafsi, yanaanzia katika kifua cha mja.
Ndio maana Ibn Abbas radhiyallahu anhu katika tafsiri ya aya hii Allah aliposema fa inna lahu, mtu yeyote mwenye kupuuza amri za Allah, mwenye kupuuza dini ya Allah, ataishi katika maisha ya dhiki. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema hiya almashaqqa, ni mtu ataishi katika maisha magumu. Maisha magumu yanaweza kuwa katika sehemu mbili. Yanaweza kuwa maisha magumu katika muonekano wa mtu, lakini pia yanaweza kuwa ni maisha magumu yale anayoyapitia katika nafsi yake, kupoteza furaha, kupoteza amani ya moyo wake, kuwa na msongo wa mawazo usio katika, hata kama dhahiri yake itaonekana ni mtu mwenye maisha mazuri. Ibadallah, wa min anwa'i al-i'rad, ndugu zangu, katika aina za mtu kuipuuza dini ya Allah, miongoni mwa sehemu za mtu kuipuuza dini ya Allah, al-i'rad 'an at-ta'allumi, ni mtu kupuuza kujifunza dini. Leo hii tunaishi sisi wengi wetu, mambo mengi yanayohusu Uislamu hatuyajui, lakini tuna miaka nenda rudi katika Uislamu, bali kuna baadhi yetu hata hiyo ibada ya sala pia kwao ni mtihani. Anaswali miaka yote, lakini ukimsimamisha umwambie nisomee at-tahiyatu, ambayo ni sehemu katika nguzo muhimu katika nguzo za sala, lakini wallahi alazim ana miaka 60 ndani ya Uislamu, ana miaka 40, 50, 20 ndani ya Uislamu, hata kuinyoosha tahiyatu kuanzia mwanzo mpaka mwisho inamshinda. Lakini ameridhika na hali hiyo, ametosheka na Uislamu alionao, Uislamu wa mazoea, Uislamu wa kawaida. Waman a'rada an dhikri, wallahi dhikri zinazotupata katika maisha haya ni kwa sababu tumeipuuza dini ya Allah. Na miongoni mwa sehemu za kuipuuza dini ya Allah ni kutoisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini wa min mubarriratihi, miongoni mwa visingizio vya watu wengi, kila mtu ukimtaka aje darasani, aje kujifunza, ajifunze ibada yake, ajifunze tauhidi ni nini, ajifunze mambo ya msingi katika maisha yake ya dunia na akhera yake. Miongoni mwa visingizio wanavyovitoa watu wengi, utasikia mtu anasema wallahi shekhe, mimi sina muda, nimeshughulishwa sana, sina nafasi, na asubuhi narudi usiku. Lakini cha ajabu, wengi wetu tunaosingizia kwamba hatuna nafasi ya kujifunza dini ya Allah, lakini wakati hadithina mutawaffir, muda wa mazungumzo yetu ya kawaida tunao wa kutosha, lakini muda wa shughuli zetu tunao wa kutosha, lakini tunakwenda mbali, muda wa kushuhudia magemu, muda wa kutazama mechi za mpira tunao wa kutosha. Lakini bado isitoshe, muda wa kutazama mafilamu na matamthilia mbalimbali tunao wa kutosha. Isipokuwa tunapoguswa swala la kujifunza dini ya Allah, udhuru tunaotoa ni kusema kwamba sisi au mimi sina muda wa kujifunza dini ya Allah. Ibadallah, hasib nafsak, ichunguze nafsi yako, ihesabu nafsi yako mapema kabla hujafikishwa mbele ya Allah. لو وقفت بين يدي ربك هل هذا يكفي أن يكون جوابا وعذرا سيقبله منك ربك؟ iulize nafsi yako na uichunguze nafsi yako. Je, udhuru ninaotoa, sababu ya kutokujifunza dini ya Allah ninayoitoa, ikiwa nitasimamishwa mbele ya Allah, ikiwa nitasimama nikiwa peke yangu mbele ya Allah, sina wakili, sina mtetezi, mali yangu yote nimeiacha duniani, je, jawabu hilo
la kujifunza dini ukasema kwamba mimi sina muda, lakini muda wa stori zako unao, muda wa kutazama mechi za mpira unao, muda wa kufanya shughuli zako unao, lakini dini peke yake ndio unasema hauna muda wa kujifunza. Jibu hilo, jitafakari, linatosha kumkinaisha Allah, linatosha kuwa ni udhuru ambao Allah atakaokubali. Ibadallah, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu, zichunguzeni nafsi zenu kabla hamjafikia kuhesabiwa na kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ibadallah, min asbabi dhiqi al-i'rad an dinillah, miongoni mwa sababu za dhiki ya maisha ni kwa sababu ya sisi tumeiweka dini ya Allah mbali. Ni kwa sababu swala la kujifunza dini tumelifanya kuwa ni jambo la ziada. Ikiwa kama nimekaa nina muda wa kutosha, basi hapa ndiyo nitatafuta nafasi nikajifunza dini ya Allah. Lakini hatuwezi kupanga sehemu katika muda wetu sawa sawa, iwe ni alfajiri au iwe ni baada al-maghribi au baada adh-dhuhr au wakati wowote ambao mtu anapata nafasi ajifunze dini ya Allah. Ndugu zangu, tusikilize maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anasema قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman kanat ad-dunya hamma. Kuna mambo matatu aliyoyaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mtu yeyote ambaye hamu yake kila kilala akiamka hakuna anachofikiria zaidi ya dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza mambo matatu, akasema waman kanat ad-dunya hamma, na mtu yeyote ambaye dunia ndiyo itakuwa ni hamu yake, akilala anafikiria dunia, akiamka anafikiria dunia, yeye ni mtu wa kukimbizana na dunia siku zote, masaa yote, hana time na dini, hana muda wa kujifunza dini yake, akamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, akatambua amri na sheria za Allah. Mtume anasema man kanat ad-dunya hamma, na mtu yeyote atakayefanya dunia kuwa ndiyo hamu yake. Jambo la kwanza Mtume akasema, ja'ala Allahu faqrahu baina yadayhi, Allah subhanahu wa ta'ala humtupia umasikini ukawa mbele ya macho yake. Utapata baadhi ya watu wana mitaji mikubwa, wana miradi mikubwa, wana maduka makubwa, lakini kwa sababu ya kuipuuza dini ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani wa kumtupia ufakiri ukawa mbele ya macho yake. Anaona akifunga duka lake, anaona akiacha kazi yake kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah, nafsi inamsukuma, inamwambia utapoteza wateja, utapoteza pesa, utapoteza kadhaa, utapoteza kadha wa kadha wa kadha. Kwa nini? Ni kwa sababu ya maelezo aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukipuuza dini ya Allah, Allah anakutupia ufakiri mbele ya macho yako. Kila unachokifanya unaona hakitoshi, unatafuta kingine pia unaona hakitoshi, unatafuta kingine na kingine, na bado utaendelea kuona havitoshi. Hii ni adhabu ya kwanza anayoitupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja pale anapoipuuza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wafarraqa alayhi shamla, na Mwenyezi Mungu humpa adhabu ya kuyasambaratisha mambo yake. Hakuna jambo atalifanya linyooke kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna jambo atalifanya lifikie katika hatua nzuri, na likifikia katika hatua nzuri linafikia katika hatua ambayo amepitia mambo magumu mengi ya kutosha. Ni kwa nini tunatakiwa kujitafakari, tuangalie tumemkosea wapi Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lah, na mtu huyu haitomjia riziki yoyote duniani mahala popote atakapokwenda isipokuwa kadiri ya riziki aliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin
وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah kwa mara nyingine, ninawahusia na kuhusia nafsi yangu, ta'allamu dinakum, jifunzeni dini yenu, fa huwa nuru hayatikum wa zadukum inda rabbikum, na mtambue kwamba dini hii ambayo tunaipuuza ndiyo sababu ya nuru ya maisha yetu katika dunia, lakini pia ndiyo sababu ya kuweka salio na akiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. wa khudhu min al-asbab wakilu amra rizqikum ila rabbikum, msipuuze pia kuchukua asbabu za utafutaji wa riziki, lakini msibebe ile hamu ya dunia, msichukue ile hamu ya dunia ikawatawala kiasi ambacho mkafikia mahala mkaacha jambo la kheri kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Lakini wakilu amra rizqikum ila rabbikum, kabidhini swala la riziki zenu mbele ya Mola wenu. Na tutambue sisi sote kwamba kathratul inshighal la yukthiru rizq, kuwa na shughuli nyingi hakukufanyi uwe na pesa nyingi. Kuwa na shughuli nyingi hakukufanyi uwe na riziki nyingi. Kuna watu wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya kuwa ni mfano katika jamii yetu, wanafanya kazi ngumu kuanzia asubuhi baada al-fajr, anakuja kulala saa 4 au saa 5 usiku, hajapumzika kutwa nzima, lakini angalia maisha yake yalivyoduni, angalia maisha yake yalivyo shida. Lakini pia tazama, kuna watu ambao hawafanyi kazi ngumu kama unazofanya wewe, lakini wana maisha mazuri, wanaishi vizuri kuliko wewe. Ndugu zangu, kuwa na shughuli nyingi hakukufanyi uwe na pesa nyingi. Arrizqu biyadillah, riziki iko mikononi mwa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, law annakum kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, law kama nyinyi mngekuwa mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, mkakabidhi swala la riziki yenu mikononi mwa Allah, wewe ukafanya kutoka kama sababu ya kuipata riziki yako, lakini si nguvu ya kuipata riziki yako. Mtume anasema, la razaqakum, basi Allah angekupeni riziki yenu kama yarzuqu tayr, kama anavyowaruzuku ndege. Wanaondoka asubuhi wakiwa na njaa, hawana ofisi wanakwenda kuingia, hawana kazi wanakwenda kufanya, hawana zege wanakwenda kubeba, lakini wanarudi jioni wakiwa wameshiba. Kwa nini? Ni kwa sababu swala la riziki yao hawajaliweka katika mikono yao, bali wamelikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. لو كانت الأرزاق تجري على القوة ما أكل العصفور شيئا مع النسر. ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu. Lau kanat al-arzaq, anasema msemaji mmoja, lau kama riziki hizi tunazokula, lau kama riziki hizi tunazozipata tajri ala al-quwa, lau kama Allah angekuwa anazigawa kulingana na nguvu ya mtu, kulingana na nguvu ya kiumbe, ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, basi ndege mdogo asingeweza kupata riziki yake akiwa mbele ya tai ambaye ni ndege mkubwa. Hii ni mifano kwamba riziki haipatikani kwa nguvu, bali riziki inapatikana kwa nguvu moja ambayo ni nguvu ya Allah. Uwe na quwwatu tawakkul, uwe na nguvu ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kule kutoka kwako ukufanye kuwa ni sababu ya wewe kupata riziki yako. walau kanat al-arzaqu tajri ala al-hijah, na anasema pia msemaji mwingine, lau kama riziki Allah angekuwa nazigawa kutokana na akili ya kiumbe, basi Allah awe anatazama kwamba huyu ana akili nyingi, ni mjanja sana, ni mbunifu sana, ni fundi mzuri sana, yuko kadha. Kama Allah angekuwa anazingatia kigezo hicho, ma halakna idhan min jahlihinna al-bahaimu, lau kama Allah angekuwa anazingatia kigezo cha akili na ujanja, basi wanyama leo hii wangekufa kwa sababu hawana akili ya kutafuta riziki. inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.